Jiromano Pastor Maya, that's one of our. Koraigai. Anyo koro chaalifa koraiga. Bwana asifiwe sana. Osoro usidanganywe. Osoro ameenda wapi? Unadanganya Osoro ama unamwambia ukweli? Aache ubunge South Mugrango akuje kutafuta governor? Hapana. Osoro fanya kazi kama member of parliament. Bwana nilisahau mambo hii ya maandamano. Mimi nataka kuomba watu wetu wa Kisii, nawaomba kwa heshima kubwa sana. Nasikia wale jamaa wametangaza tarehe 7 mwezi wa 7 wanaenda maandamano, lakini nataka kuwaambia serikali iko imara na sisi watu wa Kisii, na nataka kuwaambia watu wa taifa hili letu la Kenya kwamba masuala ya maandamano tuachane naye, tuunge serikali mkono, tusonge mbele. Biamoro sana. Sisi maandamano hapa hakuna. Watu wanajua kubeba mawe wanapatikana Kibra Nairobi. Na hapa Gonyanza. Sasa mimi wacha nisema maneno machache, sinanga maneno mingi ni mtoto wa pasta. Lakini wakumbushe kitu moja. Ya kwanza, umefaa kala gani? Hebu ongea kwa sauti, kala gani umefaa? Hiyo chama inaitwaje? UDA, chama cha chama cha kazi, hiyo ndio chama cha serikali, that's the government. Na serikali ni wewe. Acha nikuambie unisikize vizuri. Mtu asikwambie kwamba yeye ni serikali. Juzi niliona kinara wa ODM. Tatoe mafuta niangalie vizuri. Tatoe mafuta. Kuja tu. Arusiibulio. Iko, unajua nataka kutona sura bwana. Bina, wacha niongee Kiswahili before nikuja Kisii. Nashangaa sana, mimi nasaka kuambia kwamba serikali ni yako kama mwananchi. Hii nchi ni yako, si ya mtu. Juzi niliona tena ODM akiwa Kamkunji. Alikuwa Kamkunji ama alikuwa wapi? Hata sijui mahali alikuwa. Anaambia watu kwamba msilipe tax. Kwani hii serikali ni yake? This is your government. You are paying tax for yourself, not for him. Kama yeye hataki kulipa ushuru aache kama binafsi kama Raila. Lakini sisi kama Wakenya, let's pay our taxes because we need development. Kitu ingine ya pili, Kenya tumezidi na gymnastics za kota kotini. Mimi naomba tu our judges are very able. Hakuna haja kesi kenda kotini, a very sensitive one kama hii ya revenue. Sisi hapa Kisii tulipiga yes. Akina Osoro hapa, Osoro is a very good chief. Kijana njoo. Acha wewe Osoro akuje nikwambie kitu moja. Mwambiaje tia? Mwambiaje kijana yake? Ekera tu arenge ga last time o kura mangana UDA eto ruwa kwa mangana mana oso bolimo ekera tu aruko gambali bunge nkamotira abe whip na ade musigete na araba kura na simba mata alibugira simba no bochuba ko kuwa bugira mosana ko mugaba na ora tika simba no mochuba bugira ngo kusuno mugaba na bwe county ngiya bo chikori kori bo soro kaga machege osoro kai sanyo ko mumina. Lakini msiende kukaa kwake.